Uvira niliyoiona haiko ndio uvira ya sasa. Vijana wamesoma sana, wamekuja na malisansi, lisansi za kuharibisha uvira. Lakini wavira wafuliru wenye wakua na masomo, hata ekole primeri, walijenga hii uvira, walisomesha watu kwa umoja, kwa salama na amani. Lakini vijana mumarezo sosio, na leo atuja ata proklame, mtu anata kujiproklame miye depute. Unaweza kuwa na sauti makumi tatu, 30,000 vua karanti, na kesho wanatangaza watu wa mili vua. Kuko ambari ya seni, ile musingi kwa kuhesabia makura, kama mkuyeneza Kongo nzima, empusa, urahoje mbasi. Acha kujitangaza kwamba umesha shinda. Idara moja tu ya kutangaza mshindi ni kamati ya uchaguzi kitaifa CENI. Na vijana, muache kunywa masafilo na kulishwa kwamba kesho wasipotangaza fulani, muache kugomoa na magaze na mabiro za watu. Katika mchezo kuna kushinda na kushindwa. Na kushinda. Hatutaki fujo, hatuna inchi mbili kama Kongo na vile mbili kama Uvira. Tupende Uvira, Uvira ni yetu, Uvira ni kwetu, na ndio heshima yetu hiyo. Mubaki vigilant. Hali ya nchi haiko nzuri. Maadui wa nchi wako nataka walete vita kupitia uchaguzi. Msizanie tuko muamani. Hali ni ngumu, kila mtu abakia iko na jua huyu mwenye iko pembeni yangu ni nani. Huyu muumini anatoka huku kwetu tu kwa sababu Yesu alisema tutanyakuliwa. Sasa mwenye iko nakuja humjui. Jeremia mali pia kwa mambo ya Mungu au alienda kwa mambo gani? Iweni kama wa Tanzania. Tuliishi kule huko na peripeti, lakini kwa kuchunguza huko unafanya nini? Una shida gani? Lakini sisi tunasema haleluya Bwana Yesu, leta wimbo kwa ya bendera. Haujui mwenye iko pembeni yako. Kwa kwanza ni nchi. Kwa kwanza ni nchi. Watu wa Uvira tumepiga kura muamani na tumalize, watu watangaziwe walioshinda na walioshindwa katika amani. Nani kona haja na vita? Sisi hatuna haja na vita. Tulishachagua basi.